Baba. Na tuponeshe ndio bado. Hebu rudia basi. Rudia, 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 rudia. Rudia. Apo, atendesha, tarehe tano mwezi wa kwanza katika lile itimisho la haya maonyesho tutakuwa na wasanii wengi lakini akiwepo mama yetu mpenzi kama anapata Saida Kareli ingo mataipiga tarehe tano hatujaipasha sikia wanataka jamaa apashe kidogo apashe kidogo safi sana yani tataraza zote mbili zitare tano naonyesha tu kidogo wakaisi kabisa uya naisho mumama Saida Kalole ambaye amekuja kuwasalimia lakini hii show itakwenda kuviva tarehe tano mwezi wa kwanza katika itimisho la haya maonyesho tutakuwa na vitu vingi itakuwa ni nine stop tukisema nine stop maana yake afe kipa afe beki mpila uonekane doriki asante sana mimi nazidi kukaribisha sana wemba nje ama uko ndani unaweza kuingia kwanza kuzungukia banda moja baada ya jingine kama nilivyokuambia yani hapa ni ofa kati ya 50% pungu